Hapa leo nipo Kigamboni Geza Olole. Leo nimekuja kutangazia viwanja viwili ambavyo vinauzwa, lakini pia kama unahitaji kiwanja kimoja utauziwa. Kila kiwanja kimoja kina ukubwa wa mita 1200 kwa bei ya milioni 65 na kina hati kamili ya wizara. Kiwanja cha pili pia kina ukubwa wa mita 1200 na kina hati ya wizara na bei yake ni milioni 65. Kwa vyote viwili tajiri ni mita 2400 ambao vinauzwa kwa bei ya milioni 130. Viwanja hivi vimepimwa na vina hati kamili ya wizara. Viwanja vinapatikana Kigamboni Geza Olole. Kutoka hapa kuelekea baharini ni mwendo wa mita 400. Kutoka hapa kuelekea barabara ya lami ni mwendo wa kilomita 1, na kutoka hapa kuelekea feri ni mwendo wa kilomita 9. Tajiri, njoo jiokotee viwanja hivi ambao viko tambalale kabisa. Hata kama una gari ndogo unafika mpaka hapa site. Barabara ni hizi kama unavyoziona. Hazina mabonde, hazina milima, wala hazina madimbwi ya maji. Viwanja vyetu vipo tambarare na barabara zake ni nzuri kama unavyoona. Cha kwanza kinaanza mwanzo wa fence mpaka hapo pana beacon, na cha pili kinaanza pale mpaka kwenye ile nguzo unayoiona pale. Ile pale ni nguzo ya hichi kiwanja cha pili. Umeona nguzo hii hapa? Kama unavyoona jirani naye anajenga kule. Kiwanja cha pili anajenga jirani kule.